Hai, kwani wewe ni mlami wapi? Kwani unaka kitu? Ulitoka umetoka wapi? Where you come from? California. Dogi zile zote naga zinakula takataka huko hivyo nje. They don't sleep inside the house. Badri ni pete ina gani hata yezi shika wagondi watu kama akina Makei, Majengo, Mkoko. We need a security dog. Mimi nakwambia unasema nini huyu mlami? Ana crayonion na muzi atimei host. Ana atia anatoa kaomba. Kwani wewe ulikuwa na muzi ya dongapi? Host.